Naitwa Joanne. I'm the one of the victim nimeletwa na Bridget here in Turkey, in Istanbul. Nilimchat Instagram, alikuwa amepost mambo za kazi, nikamchat, akaniambia nilipe 300k ofishe ayetu kukopa, na nikamanage kulipa. Aliniambia kuna kazi za cleaning, spa, factory, kila kazi. Alafu, after nilipa, tukapewa contract, nikakuja the 27 with my colleagues here on April. Tulifika the 28. After tumefika, hiyo siku, akapita meeting, akatuambia, girls, mimi sina kazi, mimi niko na brothel. Hatukuwa tunajua brothel ni nini. Sasa vile alianza kutuelezea, akasema brothel, yeye anauza wasichana. Na we didn't agree with her, but she was forcing us to do such things. Yeah, of which alikuwa analeta wanaume kwa nyumba. Mwanaume alikuwa na choose. Analeta mwanaume anasema choose mwenye anataka. So mwanaume akikuchoose, yeye alikuwa anakaa hapo anategea pesa. Everything ikihappen, yeye alikuwa kuchukua tu pesa. Alafu anatufukuza nje mchana. Mchana anatuambia tutashinda kwa nyumba, tutembee twende tutafute wanaume. Usiku tukirudi kwa nyumba tunapata wanaume wamekaa kwa kiti, ana yani anatuarasa, anatuambia hata picha anatuforce, anawaambia twende manguo, anatutoa nguo na lazima anatuambia lazima tupige picha. Wanaume watu wana yani they are harassing us. Kuna mmoja wetu mwenye tulibaki alitoroka akaenda mahali. Huyo alikuwa ameharibiwa sehemu za nyuma na one of the clients. Our Bridget Achieng. Monica. Alafu sisi, mina, mini, rafiki yangu hapa, tudanganya na tupeleka job ya hoteli, hapa tupeleka. After tumemaliza like 1 week, uyo, nini, boss wa huko akaanza kunini. Tuta edit. Niambia, yeah, ani in short, tulipofika huko, akawa anatushika, analazima tufanye sex, tukakataa, mpaka alikuwa anatoa gun. Tulitoka huko around usiku, yeah. Na tukapigia Bridget, kufika huko Istanbul town, tukapigia Bridget, tukawaambia sisi tumetoka huko, juu ya huyo mzee anatuhala sapo, anataka ku have sex na sisi. Akasema it's a normal thing. It's a normal thing. Yeah. Kwa nini? So that's